kulingana na somo ambalo nimeliandaa siku ya leo, ni kuombe basi uweze kupata kalamu na karatasi ili kwamba tuweze kwenda sambamba, kwa sababu yapo mengi sana ambayo nimekuandalia ambayo ni ya msingi sana yatakayoweza kukusaidia. Pale unapotaka kushika ujauzito, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, utagundua kwamba kufanya tendo la ndoa ni zaidi ya kufurahia na kukidhi matamanio ya mwili. Lakini pia utagundua kwamba unahitaji kufanya vizuri kitandani ili kuongeza chansi au nafasi ya kushika ujauzito. Na kumbuka kwamba hakuna njia ambazo ni sahihi kwa 100%, lakini kujua wakati gani ushiriki tendo na katika staili ipi ni muhimu. Sasa kuna swala ambalo watu wengi wamekuwa wakijaribu kujiuliza, kwamba lini ushiriki tendo la ndoa ili kuongeza uwezekano wa kushika ujauzito. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unayenisikiliza kupitia channel hii ya famasi yetu, niseme jambo moja, kwamba siku nzuri kwa mwanamke kushiriki tendo la ndoa ili uongeze uwezekano wa kushika ujauzito ni katika siku za hatari, ambazo kiutaalamu tunasema ni window period. Na siku hizi zinajumuisha siku tano kabla ya siku ya 14, ambapo yai hutolewa, na siku moja baada ya siku ya 14. Sasa kitendo cha yai kutolewa huitwa ovulation. Kumbuka, ili kupata siku ya 14 unahesabu kuanzia pale ulipopata hedhi. Na siku ya 14 ni siku ambayo yai hutolewa kwenye ovari na kwenda kusubiri mbegu kwenye mirija ya uzazi. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninaamini ya kwamba unaendelea kunielewa vizuri hasa kila ambacho nimekieleza. Nikumbe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya famasi yetu, uweze kusubscribe, lakini pia uweze kulike, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Sasa naomba niweze kuendelea zaidi mbele ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sasa siku mbili kabla ya siku ya 14 mara nyingi ni siku zenye uwezekano mkubwa zaidi wa kushika ujauzito. Kwa hivyo ni vizuri ukahakikisha unafanya tendo zaidi kwenye kipindi hiki. Ni kwa nazungumza hivi ni kwa sababu yai linapotolewa kwenye oval linaweza kusubiri kwa masaa 48, lakini mbegu ya kiume inaweza kukaa kwenye kizazi zaidi ya masaa 72 kusubiri yai liweze kutolewa. Sasa kuna swali jingine ambalo watu wamekuwa wakiniuliza, kwamba utajuaje kama yai limetolewa kwenye mfuko wa mayai? Hilo ni swali zuri sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, kwa hiyo nikaona kwamba leo itakuwa ni jambo la busara sana endapo nitaweza kulitolea ufafanuzi huu. Lengo la mbegu ya kiume, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba lengo hasa ni mbegu ya kiume ikutane na yai la mwanamke ili urutubishaji ufanyike na mimba itungwe. Utajuaje kama yai limetolewa kwenye mfuko wa mayai? Jambo la kwanza ni kwamba njia ya kwanza ni kuhesabu mpangilio wako wa hedhi kuanzia siku ya kwanza kupata hedhi kwenye mwezi husika. Naomba nirudie hii. Njia ya kwanza ni kuhesabu mpangilio wako wa hedhi kuanzia siku ya kwanza ya kupata hedhi kwenye mwezi husika. Sasa ni vizuri kutumia kalenda kufuatilia siku zako. Lakini pia unaweza kaangalia mzunguko wako. Kama unachukua siku 28, basi yai hutolewa siku ya 14. Sasa niseme jambo moja ambalo limekuwa likiwachanganya watu wengi, kwamba niseme wazi kwamba kumbuka sio kila mwanamke anapata yai siku ya 14. Wengine huwa na mzunguko mrefu zaidi. Na kwa kesi hiyo,
ni vizuri kuangalia dalili zingine za kutolewa kwa yai kama hizi. Jambo la kwanza ni kubadilika kwa ute. Ute huwa mzito na mweupe kama eneo jeupe la yai. Hiyo dalili ya kwanza. Lakini pia kupanda kwa joto la mwili. Ile temperature kuwa high. Joto la mwili ongezeka taratibu baada ya ovulation, lakini pia unaweza kupima mabadiliko ya joto la mwili kwa kutumia kipima joto asubuhi tu baada ya kutoka kitandani. Na hii ni kwamba itakusaidia ili kujipa uhakika, lakini pia itakupa namna ya kufuatilia mizunguko mingi ya hedhi ili kwamba upate siku sahihi au siku sahihi ambazo au ambayo yai litakuwa limeweza kutolewa. Sasa kuna kitu ambacho hapa nataka nikizungumzie mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwamba staili gani ni nzuri ili kushika ujauzito kirahisi. Ni staili gani ambayo ni nzuri zaidi inayoweza kukusaidia wewe kupata ujauzito kwa urahisi? Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, niseme tu kwamba kumbuka lengo ni kufanikisha mbegu nyingi ziingie kwenye uke na zifikie yai ili mimba iweze kutungwa. Baadhi ya mikao ya kufanya tendo la ndoa huongeza wingi wa mbegu zinazoingia kwenye uke kuelekea kwenye yai. Kwa maana kwamba ile staili yako ambayo utakayotumia ndiyo ambayo itakayosababisha basi zile mbegu ziweze kuingia kwa wingi au ziweze kuingia kwa kiasi. Sasa kuna mikao kama kuchumaa au mikao kama ile ya kuchuma mboga. Mwanaume kukaa kwa nyuma au maarufu sari nyingine kifo cha mende, mwanaume anakaa juu. Sasa hii husaidia uume kupenya zaidi kiurahisi, lakini hivyo kurahisisha mbegu kufika kwenye mlango wa kizazi. Kwa maana kwamba staili hii ya chuma mboga au staili hii ya kifo cha mende sio staili ya kubeza wala sio staili ya kudharau, kwa sababu hii ni moja ya staili ambazo inaweza kusababisha mbegu za kiume kuingia hatimaye kufika sehemu sahihi. Sasa mbegu za kiume ni kama waogeleaji wazuri, zinaweza kuogelea mpaka kwenye mlango wa kizazi ndani ya dakika 15. Ndani ya dakika 15. Na kuweka mto chini, wakati mwingine kuweka mto chini ya mgongo wakati unafanya tendo husaidia mbegu kuogelea kwenda kwenye uelekeo sahihi. Yaani kwa maana kwamba unapochukua mto wako na kuweka chini ya mgongo inasaidia pia mbegu kuweza kuogelea na kufika sehemu sahihi ambayo inayotakiwa. Sasa kuna swala ambalo unaweza kujiuliza kwamba ni mara ngapi ufanye tendo la ndoa ili kushika ujauzito haraka. Hili ni swali la msingi sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza. Sasa nikana kwamba pia na hili niweze kulitolea ufafanuzi. Sasa pengine labda niseme kwamba umewahi kusoma au kusikia kwamba tendo kufanya tendo kila mara inapunguza wingi wa mbegu na ubora wa mbegu. Na baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba mbegu huwa na ubora zaidi kama mwanamume akijizuia kufanya ngono kwa siku 2 mpaka 3. Yaani mwanaume akiweza kujizuia ndani ya siku 2 hadi siku 3, basi mbegu zake tayari zinakuwa zimeimarika, lakini pia zinakuwa na nguvu ya kutosha. Kwa nini nazungumza hivi? Ni kwa sababu tafiti pia zimeonyesha kwamba wanawake hushika zaidi ujauzito wanapofanya tendo kila baada ya siku 1 ama baada ya siku 2. Sasa kufanya tendo kila siku kwenye siku za hatari inaweza kuongeza uwezekano wa mwanamke wa kushika mimba. Lakini vizuri ukapumzika siku zingine kisha uweze kushiriki tendo kwenye siku 5 za hatari. Na swali jingine ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi ni kwamba je, vilainishi vinaweza kuathiri uwezekano wako wa kushika ujauzito? Vilainishi. Niseme tu jambo moja mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba
karibu theruthi mbili ya wanawake nina imani ya kwamba hutumia vilainishi wakati wa tendo la ndoa, na hii ni kwamba wanahisi ya kwamba inawasaidia kupunguza maumivu wakati wa msuguano. Sasa maswali mengi ni kama vile, je, vilainishi hivi vina madhara kwenye mbegu za kiume? Niseme tu jambo moja mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba tafiti zinaonyesha kwamba vilainishi hupunguza uwezo wa mbegu kuogelea kwa 40%. Sasa unapotumia vilainishi, maana ni kwamba tayari umepunguza uwezo au ile nguvu ya mbegu za kiume kupenya sehemu husika. Sasa niseme tu kwamba dondoo zingine za muhimu ili kuongeza uwezekano wa kushika ujauzito kirahisi ni kama vile kufika kileleni. Kwa mwanaume kumwaga mbegu ni muhimu ili kumpa mwanamke ujauzito. Na kwa upande mwingine, mwanamke sio lazima afike kileleni ndipo ashike mimba. Japo nimesema kwamba mkao wake baada ya kufika kileleni husaidia mbegu kuogelea kiurahisi. Sasa ni vizuri kurekebisha uzito wako ambao huenda ni mkubwa au kitambi ama kuwa mwembamba sana, kunapunguza pia uwezekano wa kushika mimba. Kwa maana kwamba kama utakuwa na uzito mkubwa au utakuwa na kitambi kikubwa, basi hiyo pia nayo inaweza ikawa ni chanzo kinachochangia sana cha mwanamke kutokupata mimba. Lakini pia jambo jingine kwamba ni vizuri kaacha uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara kwa mwanaume hupunguza idadi ya mbegu na pia huongeza hatari ya mimba kuharibika kwa upande wa mwanamke. Yaani kwa kadri unavyozidi kuvuta sigara, hatimaye ukaenda kujumuika au kuungana na mke wako kwenye tendo lile, maana ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mbegu zako kupungua kwa idadi, lakini pia inaweza kusababisha mimba kuweza kuharibika kwa sababu ya matumizi ya sigara. Sasa ni vizuri kupunguza pia matumizi ya vyakula na vinywaji vyenye caffeine, kwa mfano kama kahawa zile ya vikombe vitano kwa siku, kupunguza au hiyo pia inaweza ikapunguza ubora wa mbegu. Sasa swali jingine kwamba ni lini natakiwa kumuona daktari? Hilo ndo swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza kwamba ni lini unatakiwa kumuona daktari. Niseme tu jambo moja wakati malizia mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba endapo umekuwa ukijaribu kutafuta ujauzito kwa muda mrefu bila mafanikio, pamoja na kujaribu njia hizi ambazo wenda nimezieleza hapo juu, niseme tu kwamba hakikisha unamuona daktari au mtaalamu wa magonjwa ya wanawake ili kufanya vipimo kujua chanzo cha tatizo. Ni vizuri kumuona daktari ili kwamba afanye vipimo, hatimaye aweze kubaini ni nini tatizo ambalo linalokusumbua kufikia tu ya kwamba wewe hauwezi kufanikiwa kupata mimba. Lakini ni vizuri pia wenza msilaumiane, kwa sababu tatizo linaweza kuwepo kwa kila moja. Tumeona kwa jamii yetu kwamba mara nyingi mimba inapokosekana au mtoto anapokosekana, mara nyingi tuhuma zetu na lawama zetu tunazielekeza kwa wanawake peke yao. Niseme tu kwamba tatizo hili linaweza kuwapata wote kwa ujumla, kwa maana kwamba baina ya mwanamme na mwanamke tatizo hili linaweza likawapata. Na wanawake chini ya umri wa miaka 30 ni kwamba wanatakiwa kusubiri walau kwa mwaka moja ndipo kumuona daktari. Lakini kama ni zaidi ya miaka 30 na unatafuta mtoto bila mafanikio kwa miezi 6 mfululizo, ni vizuri kuhakikisha unamuona daktari kwa haraka sana iwezekanavyo. Na kama pia una matatizo haya ya kiafya, ni vizuri kwenda hospitalini haraka sana iwezekanavyo, ufanye vipimo ili kwamba waweze kubaini ni nini tatizo lako. Na kukosa hedhi ama hedhi kuvurugika, wakati mwingine inaweza pia ni sababu, au uvimbe kwenye kizazi, maambukizi kwenye njia ya uzazi kwa maana kwamba ya PID. Nadhani kwenye video zetu hapa nimewahi kuzungumzia swala zima la PID, lakini pia historia ya kuharibika kwa mimba au kuugua tezi dume kwa mwanaume na henia. Lakini pia daktari ni vizuri akafuatilia historia ya tatizo lako na kukuanzishia huduma ya dawa. Na kipindi unaendelea na tiba ya hospitalini, ni vizuri kisha pia unapata virutubisho vyetu ili kuongeza chansi ya kushika ujauzito na kuimarisha mbegu kwa mwanaume.
Lakini pia niseme kwamba kama unasumbuliwa na changamoto mbalimbali za uzazi, tafadhali naomba uweze kunipigia simu. Nitakutajia namba za simu ili kwamba tuweze kuwasiliana, niyo namna ambavyo ninavyoweza kukusaidia. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninaamini kwa siku ya leo umenielewa vizuri na naamini ya kwamba unakwenda sasa kufanikiwa kila ambacho kilichokuwa kikusumbua kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba jina langu naitwa Dr. Tobias na somo letu leo liko nasema hatua nne za kushika ujauzito kwa haraka. Na imani ya kwamba somo hili litafanyika kuwa msaada kwa watu wengi, na naamini ya kwamba somo hili litawasaidia watu. Weka maoni yako, weka matatizo yale ambayo unahisi ya kwamba unahitaji tuyazungumzie, na sisi pia tutakuja tuweze kuyazungumzia ili kwamba uweze kunufaika na elimu ambayo inayopatikana kupitia channel hii hii ya pharmacy yetu. Kumbuka kwamba unaposubscribe, lakini kwamba umejitengenezea mazingira ya wewe kupata video zetu pale ambapo tutapokuwa tumeziupload. Asante kwa kunisikiliza, tuonane tena kipindi kingine na masaa mengine kupitia channel hii hii ya pharmacy yetu. Basi utakie uwe na mafanikio mema, nikutakie upate wajukuu, upate watoto, upate vilembwe, ili kwamba uweze kuwa moja kati ya watu ambao waliofaidika kupitia channel hii ya pharmacy yetu. Asante sana.